Capega. Mimi ni mkaaji wa hapa Utawala, pati tunaita Andai, Mihango. Nimekaa hapa tangu 2009. Nikinunua shamba, sikuwa najua kwamba ilikuwa ya Kirima. Na tumekaa, tumefanya maendeleo, na hakuna mtu amekuja kutuuliza kwamba tunafanya maendeleo kwa shamba yao. Hata kwanza saa hii, tulikuwa na narachia tunapata title deed setu. Ni kwamba ni kama ni usuni kwamba tumeambiwa tuhame. Na sasa tunashinda tunaenda tukiama tukienda wapi. Shamba tulinunua, tukapewa allotment letters. Wengi wetu tunalipa rates kwa county. So nafikiria ni bila nataka kuomba ni kwamba county government mpaka ingilie ndani kwa sababu tumekuwa tukilipa rates. Kama tunailipa rates kumaanisha wanajua shamba sio ya mtu mwingine ni yetu. Na leo tumekuja kukusanyika hapa tukijiuliza sisi wenyewe ni nini inaendelea, ni nani anataka kutunyang'anya shamba yetu. Na tunaomba serikali ingilie ndani, shamba yetu tupewe. Tumefanya maendeleo hapa na hata nyinyi mmeyaona, tumechenga manyumba, watoto wetu wanajua ni hapa ndio kwao, na kupomolewa haitakuwa ni kitu ya maana kwetu. Hiyo ndio maombi yetu na maombi yangu binafsi kama mkaachi wa area hii. Mtu umelipa pesa milioni moja, umechenga nyumba ya milioni kumi. Wakati huo watu tukifanya hii maendeleo walikuwa wapi? Ndio tuanze kusema maneno ya kuongea. Walikuwa wapi? Wangekuja waulize wewe umeingia kwa shamba yangu. Ndio sasa tungeanza kusema maneno ya kuongea. Tunakuja saa hii kama wametustaki. Walikuwa wapi miaka hiyo yote? More than 15 years. Walikuwa wapi? Kwani hawakuwa na macho? Kama iko mtu iko chini, Satan ashindwe. There is no government that molests its people. Hakuna serikali ambayo inanyanyasa watu yake. Na kama wako, Satan afanye nini? Ashindwe. So we hope they are not there. In fact, ninauliza MCA wetu hapa, Mheshimiwa Kadosi, na mchumbe wa hapa, Mheshimiwa Babu Wino, na governor ya hapa, na senator na mama county, na hao wakuje hapa, wachionee na macho. Benji Mzomba, mimi ni mkazi wa hapa. Nimekaa hapa kwa zaidi ya miaka 16 ama 20 hivi. Na haya mambo ambayo yamekuja, hatuelewi yametokea wapi, kwa sababu hata hao ambao kwamba wana claim kuwa land ni yao, hakuna hata siku moja tumeona wameleta title deed yao. Na hata hiyo decision ambayo walimake si hainifurahishi, kwa sababu mtu ukiwa unapokonywa kitu yako na una karatasi nayo, kwa nini ukae zaidi ya miaka kumi na kitu alafu ndio kuje baadaye? Kwa hivyo sasa sisi wakazi wa hapa kwa muda wote tunasema huu ni unyanyasaji, na kama kuna jambo lolote ambalo kwamba linaweza kutuonyesha wazi kuwa hii ni hii land ni ya huyu ambaye anaitwa Kirima ama watu wa Kirima, bas ni lazima watuonyeshe pia na karatasi hii, karatasi ambayo kwamba inamaanisha title deed, ili tujue kuwa kweli ni yao. Lakini hatutanyanyaswa tu kuambiwa kuwa hii land ni ya mtu fulani na hatujaona kitu chochote ambacho kwamba kinaonyesha wazi kuwa hii ni shamba yao. Kunaonekana ndani kuna utapeli, ndio wameingiza hiyo kulingana na hiyo document ambayo kuna wa hizo eka nane, wachukue wachanganye na hii, kwa sababu sisi hatujaona hiyo karatasi ambayo inaonyesha wazi kuwa ati ni eka 1000, hatujaiona hiyo. Alisema wazi kuwa hakuna shamba ambayo itabomolewa ambayo imejengwa itabomolewa, isipokuwa ataita mwenye shamba na yule ambaye kwamba amefanya maendeleo, ili iwe win-win kwa wote wawili, amicably mini solution ifatikane. Lakini hata tunashangaa pia, tunasikia juzi Mavoko
tukeliko kutulia tulia, tunambiwa hapa napo. Sasa sisi wa Kenya, tunashangaa ni hatua gani yeye president wetu atachukua na yale ambayo kwamba alikuwa ameongea awali.